message. Asante sana. Nimefika hapa baba kuleta rambirambi zangu, rambirambi za familia yangu na wanalugari kwa familia ya Paranya. Baba ujuavyo mimi na nina relationship yangu na familia ya I'm part of this family. Diposa tumekuja, hata nimekuja na mke wangu na watoto, tuko mali hapa. Baba, nina maneno matatu ya muhimu. Ya kwanza, nimekutii siku zote. Hata ukaniambia hii mswada ni mbaya, sikuuliza maswali. Nilienda nikapiga no vile ulivyotaka. Lakini baba, leo hii Timoteo wa kwanza 5:8 inasema mzazi ashukulikie watoto yake. Gen Z wametetea inji, tumefikisha mpira kwenye goli. Ninakuomba baba, wacha Gen Z wafunge mpira. Ninakuomba baba, please let the revolution be complete. In 2002 Kibaki aliiba revolution, we never completed. In 2008 akaiba revolution, we never completed. In 2013 uhuru akaiba revolution, we never completed. In 2017 uhuru akaiba revolution. Baba ukakuja ukatuambia, watoto yangu mnisikize. Baba tulikusikiza, lakini alitushikiza handball, akatuacha na kinyezi. Tumekuwa tukinuka miaka yote. Hii ya Ruto wacha ende. Hii ya Ruto wacha ende. Wananchi wae, jianzi wae, mimi nakimbia, hata nikimaliza ninazika watoto watatu. Wawili waliwawa Nairobi na Koome na Ruto. Mmoja aliwawa na Kuru. Huyo ndio mtu mnataka Nabii Nabwire aenda kae naye kwa meza. Mtanisamee hiyo. Baba you will allow me. Kama nyinyi mnaenda, mimi nibaki kwangu lugari. Mungu awabariki sana. Aya, huyo na mheshimiwa Nabii Nabwire kutoka Lugari.